alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu. Bro, wacha bro, wacha bro, wacha bro, wacha bro, wacha bro, wacha. Hebu ngoja bro. Ah ah, no bro, that's not the case. Tuongee kwa uzuri bro. Bro, toka. Bro, nitoka kwangu. Toka kwangu. Wewe ni nani hapa? Hapa ni wewe nani hapa? Hapo ni kwanza kwanza tuongee. Alikuwa ameoa. Ulikuwa mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto. Nimekusamea, hata nilikusamea kitambo. Niliona si kitu ya kawaida vile ulifanya. Tumekanisha na wewe. So unajua siko mbaya la mu. Hujafanya kitu kama hiyo. Kwa hivyo mimi sijakubeba na uzito. Nimekusamea. Leo wana mwa nguvu na ngambari, tunajua kazi inafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi sasa singeweza kufika sema ambao nimefika. Alafu unanifanya na jinsi mtamu. By the way, yeah, niko hapa na Joy na Rashid. Niko hapa na Stella jamani. Niko hapa na Stella na Rashid. Na naomba kabisa muweze kuwa na moyo wa utulivu. Najua labda mkiwaona pamoja mnaanza kuwa na ule wasiwasi na kuaje ni vitu gani ambavyo labda mmetoleta pamoja. Anyway, it's part of life, na pia kuna mambo mengi sana yametendeka, na mambo hayo kweli mengine mazuri, mengine mabaya, lakini kwa all in all tuko salama na bado siku zinakwenda. So Sarah by the way amepitia maisha magumu kidogo siku zilizopita, lakini pia I was there for her. Nikahakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, na Rashid mwenyewe yuko hapa na ni vizuri zaidi. Rashid ameniita akaniambia, la mwanai jamani, wewe ni ndugu yangu bwana, fanya hivi na vile, tuone vile mambo itakuwa. So mimi ni nani? Mimi siwezi pinga because Rashid kweli ni ndugu yangu, na tena ndugu kabisa. Ingekuwa uwezekano wangu na mzazi wake angekuwa ndugu wa damu. Ila haingetokea hiyo because ni tuko mbali kidogo, lakini bado ni ndugu yangu kwa damu kabisa wa ndani. So nataka tupige story dao, tujue ni kitu gani ambacho kimetuleta hapa, ili kila mtu asungumze kilicho moyoni mwake, because najua pia naamini kabisa pia nyinyi mnataka kusikiza kutoka kwa Rashid na mnataka kusikiza kutoka kwa Stella, ndio kila kitu kiwe fresh barida na tuweze kufuata utaratibu uliopo, unanielewa? So for now wacha nipatie mamake jina yake ni kwa gumu, space angalau nafasi ongea kidogo ili tuweze kuona unakwaje Stella. Niko poa sana. Mama Kedi. Naona mtoto ana grow, ana glow vizuri. Yeye amekuwa hata anaelekea kwenda shule. Very nice. So Rashid, inakuaje bro? I mean niko fresh bro. Niko tulizi tu hapa. Okay, so brother, wewe ndio umeniita, kaniambia la mwanaike. Kusema kweli kuna vitu ambavyo nahitaji nikwambie. Sasa hebu niambie hizo vitu angalau tuweze kujua ni kitu gani ambacho kabisa kilichofanya ukatuita hapa. Because unajua bro, mimi ningefurahi sana kusikia kutoka maoni mwako. Ningesikia pia ningefurahi sana kusikia kutoka kwa Stella. Kando na hivyo, mafans pia najua mngefurahi sana kusikia kutoka kwa hawa ndugu zangu wawili. Si ni kweli? Ni kweli kabisa. Acha nikwambie Lamo. Kwanza siku ya leo kwanza nimefurahia sana, niko na furaha na nimeweza kukuita. Ukuje nikuelezea leo moyoni mwangu. Unajua kuna vitu ambazo zimepita hapo nyuma, makamzi hizi mchaka mchaka na vitu za unazielewa, wewe umekuwa witness kati yetu. Hii nafasi nimekuita at least kabisa ni Stella akue na niweze kumuomba msamaha. Hiyo ndio kitu ya kwanza imenifanya nikuite. Yaani ukuje niombe Stella msamaha kwa yale mambo ambayo yalikuwa yamepita hapo nyuma. Mimi hata after zile mambo zenye zili happen, nimeshangaa sana kwa nini ameniita. Juu hiyo last time vile tulikuwa tumepelekana na yeye, sikuwa nadhani kuna siku itawahi fika ati tunakaa chini na yeye kuongea. Lakini ndio ni ukweli, lakini unaelewa tu hii mambo vile kunaenda, na kuna mambo fulani yalikuwa katikati yangu. Anajua hata pia mimi sikuwa najielewa kufasa kabisa, na kwa ukweli nilimfanya Stella vibaya. Kwa ukweli Stella naye nilimfanya vibaya sana, nilimfukuza kwa nyumba, yani nilimuonyesha madharau. Yani mpaka mimi mwenyewe nikasikia moyoni siko sawa bro. Yani ulinyanyesha ile, nilisikia uchungu sana. Juu hiyo wakati hata huko unajali kwenye nitaenda na mtoto, mambo zenye ulinifanyia ziliniuma sana. Na mimi sijai kukosea, nyumba yako mimi naiangalianga vizuri, sijai kuwa na ubaya na wewe. Sasa mimi nilishindwa sana. Naona ndio sababu nilikuwa nimekuita, na regret. Saina regret. Lakini licha na hiyo yote nimeelewa, yani shida ilikuwa wapi? Kweli sikuwa najielewa, mimi sikuwa mimi mwenyewe. Lamu ulikuja ukajionea vile vitu ambavyo nilikuja nikafanywa kwa nyumba yangu. Kumbe nilikuwa nimeshaekea mazinga umbwe ambayo alikuwa na ni control. Sasa naona kila mtu ni kama hata sielewi Stella, mnazushia Stella, yani hata mimi sijui nitakwambia nini. Kwa ukweli kabisa chenye nilifanya si kizuri, na haswa ndio nikataka Stella ukuje mwenyewe nikuombe msamaha,
jua kwa ni mambo yenye nilifanya naye, hata pia mimi mwenyewe hajanifurahisha. Ulikuwa unanilindia nyumba vizuri na wewe ni msichana mnyenyekevu, yani mimi nakupenda kwa ukweli. Hata nilikuwa nataka unilindie nyumba jinsi inavyostahili na ulifanya juhudi, lakini licha na hiyo pia bado nashukuru, nashukuru juu umepona. Umepona na kuona uko fresh. Amepona by the way, amepona mpaka bandage sasa ametoa. Naona sasa uko fresh, unaweza kufanya kazi. Sasa jinsi kama ukiwa namna hii na nimefanya ni kukuje ni kuombe msamaha kwa yale mambo yote ambayo nimekukosea, sijui wewe unajisikiaje. Okay, ni vizuri kwanza umesungumzia kupona, amepona kweli. So wewe kaka umemfukuza na kabisa unajua yuko kwa ile nyumba. So una mpango kwa yeye kumrudisha pale, sababu unajua pia ni vizuri tuweze kujua na tuweze kujua kabisa kaka una mpango gani. Ndio hiyo. So najua tu wewe ni mtu mwenye nimemheshimu. Unajua nilikisema nampenda, wewe utaanza mambo mingi. Hapana. Siwezi anza mambo mengi because tayari ushasema nampenda na. Ndio, lakini mimi nikianza kusema tunampenda, unajua wewe Lamu, wewe ni mtu wa kuchochea. Vitu unachochanga vitu zenye hakuna. Si unaelewa? Mimi nikisema nampenda, nampenda yani hapo kwenye unasema ati mambo na hiyo nyumba. Hiyo nyumba ndio inaniletea mashida mingi. Kutoka nianze kukaa hapo, hata akikuwa na mipango yoyote na mimi, hiyo nyumba sioni nikitaka kurudi. Sasa labda tu nijipange tu nikae mahali pengine. Juu nikuulize Stella. Unajua tukua tunazungumzia mambo. Yeye mwenyewe alikuwa anazungumzia mambo ya kupenda. Tayari usha change topic. Why, mbona una change topic mama? Ama utaki kutujua kabisa mko kwenye mahusiano? Sasa sie tuna change topic. Hakuna mahusiano hapo Lamu. Lamu. Hapo hakuna mahusiano. Lamu mbona unajua Lamu, wacha kutwist mambo. Unajua ni mtu wa kuchochea hizi vitu sana. Okay, brother. Mimi by the set ninachochea, lakini unajua kuna comment section watu walikuwa wanasema mnyi mnaendana vizuri, mnaweza kuwa kwenye mahusiano mazuri. Na so ndo nilikuwa nataka nijue kabisa pia kama mko kwenye mahusiano. Kwa kwenye mahusiano ndugu yangu nyinyi wawili sio kitu kibaya. Because unajua Mwenyezi Mungu kama alikuwa amekupangia Stella atakuwa kwenye maisha yako na wewe pia ndio utakuwa kwenye maisha yake kando na hao wengine ambao waliopita. Inawezekana bro. Inawezekana, lakini wewe ujue kama Stella ni bibi ya nani? Bibi ya Kevo. Lakini sasa si wameachana ndugu yangu. Mimi si bibi yake hivyo. Hiyo after hiyo mambo yote imepitia, mimi si bibi yake. Yeye labda aseme ni baba ya mtoto wangu, lakini asiseme mimi ati ni bibi yake. Okay. Yeah. Sikatai basi, siwezi nikapinga, lakini atoe kwa mahusiano. Ni kumpenda na mpenda. Si wewe sinakupenda? Mimi sijui brother, labda useme. Sinakupenda lakini si wewe unajua nakupenda. Sijui brother. Okay, nakupenda Lamu. Juu kazi yenyewe nafanya ni kazi mzuri. Unapenda kazi yangu au unanipenda mimi? Nakupenda wewe na kazi yako Lamu. Okay. You are my friend. Huyu pia nampenda. Ni friend wangu. So lazima nikuje ni muombe. Actually by the way nampenda Stella na lazima nitamrudisha kwa nyumba yangu aweze kuweza kunilindia. Hiyo ni kitu nakupromise. Juu Stella ni mtu mwenye ni humble. Unamwona vile yako. Ni msichana mwingine humble sana. Sasa mimi nampenda na nimekuja kumuomba msamaha actually. Tafuta nafasi kwa roho yako uweze kunisamehe. Lakini hiyo yenye nasema watu kwa comment section, watu wanaanza kusema ati mara kunaenda namna gani hiyo. Hapana, unaweza penda tu mtu jinsi, si lazima hiyo vitu zenyu wanafikiria. Hata pia unafikiria unachekacheka hapa. Okay, mimi sijafikiria hivyo ndugu yangu. Unajua pia mimi, unajua mimi na nyinyi nimekuwa nanyo kwa muda kidogo, lakini pia wakati mwingine nilikuwa nakuja napata nyote mko kwa nyumba. So sikuwa nafikiria vibaya eti kwa sababu mnakuta nyote kwa nyumba, because labda umekuja kwa nyumba yako kukutulia, labda umechoka kule ile nyumba nyingine ambayo ulisema uko nayo Doni, ukaona kabisa uende pale utulie. Sio mbaya. Lakini pia sasa unajua, acha niulize Stella kitu moja, na sio kwa ubaya, na pia kwa faida ya mafans, because unajua mafans wengi pia wananiulizaga. Hebu uliza hili swali. Swali ambalo nauliza Stella. Ukipewa nafasi ya kuwa kwenye mahusiano na Rashid, unaweza kuwa naye kwenye mahusiano? Hilo si swali langu by the way, ni swali la mashabiki, na mimi always love my fans, na that's why napenda sana kusikiza mambo yao. Kwa hiyo muda yenye nimemjua mwanaume mzuri na ako na hiyo roho ya utu ya kusaidia kusaidia. Kwa hivyo my question is very simple. Ukipewa nafasi labda ya kuwa kwenye ya kuwa na Rashidi kwenye mahusiano, unaweza tamani kuwa naye kwenye mahusiano? Yeye akiamua. Yeye akiamua siwezi kataa. Rashid, kuna kitu mnatuficha. Sio mbaya kuficha, lakini hebu hebu sema Lamu. Lamu. Okay.
Okay, Lamo, toka kwa hiyo point. Tulikuwa kwa point nilikuwa naomba nani? Nilikuwa na mnakuja kuomba Stella msamaha. Acha kutwist mambo. Hivi ndio unafanya mafans wanaanza kufanya nini? Mimi nimeuliza tu brother. Okay, sawa. Nimeacha kumuuliza yeye. Acha nikuulize wewe. Ukipewa nafasi ya kuwa kwenye mahusiano na Stella, unaweza kumpenda kabisa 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 na moyo wako wote? Okay, nitakuja kukuambia. Mimi nilikuwa nimeita Stella. Nimuombe msamaha. Stella ni msichana mzuri. Unajua Stella ni mzuri kabisa, ni mtu mnyenyekevu. Na hakuna mtu, hakuna bwana yeyote kwa hii dunia ambaye anaweza kosa kupenda mtu mnyenyekevu mwenye heshima zake. Yaani ile kitu ambayo tu bwana huwa anataka kabisa kabisa ni respect. Na ukipata mtu ana kurespect, simaanishi kama ana respect yes namchukua, lakini nime vipengele. So what do you mean? Ebu, be straightforward bro. Namaanisha Stella ni mtu mzuri. Okay. Stella ni mtu mzuri. Sasa hebu muombe msamaha kabisa, hata ikiwezekana umpigie magoti muombe msamaha kabisa, ndio hiyo msamaha ingie vizuri. Unajua nikianza kumpigia magoti hapo watasema tuko, ni hiyo kabisa kweli tuko naye hivi. Unajua muombe msamaha inene wewe basi. Eh bwana, unajua nikipiga tu magoti hapo ni watasema kuisha. Watasema mambo kuisha na mambo bado. So wewe una mpango gani kuhusu? Mimi niko na mpango na Stella. Mpango yenyewe niko na Stella ni kumrudisha kwangu kwanza. Lazima nimrudishe kwa ile nyumba, afanye kaniangalie nyumba jinsi alivyokuwa anaangalia. Nilienda pale sikupata kama kuna mess yoyote. Ni pale nilienda nikapata kila kitu kiko safi na kila kitu ambacho niliacha ilikuwa apart from vile alikuja kuingilia tu na ule mwizi. Stella ni mtu mzuri, anaweza kulindia mali yako, that's why na trust. Stella please, tafuta nafasi kwa moyo wako uweze kunisamehe kwa vile vitu ambavyo nilikuvuruga, nikakufukuza, nikakufanyia madharau, lakini haikuwa kupenda kwangu. Nilikuwa tu ni mambo na kurogwa, mazingaumbo walikuwa ameniwekea madawa kwa boma, hata mimi nimechanganyikiwa akili. Nilifanya vitu mingi sana hata apart from wewe ambazo siwezi nikakuelezea kwa sahihi. Nilifanya vitu mingi sana, lakini please nakuomba msamaha, pole tafadhali, nimekuomba msamaha. Mimi sina shida. Hata vile hizo mambo zote zilifanyika, niliambia tu moyo wangu nisichukulie kwa uzito, lakini kitu yenye mimi na kitu yenye inanifanya niogope, what if hiyo kitu vile ili happen inaweza happen tena? Juu tulianza na mwizi, tena ika happen mama Joe na yeye akakuja. Sasa kuko na mambo mingi yenye inatokea, yenye hata inatokea kama mtu hajajipanga. Kwa hivyo hata nikirudi naogopa tu. Ah, ni sawa. Itabidi Lamo. Itabidi tutatafuta daktari. Tatafuta daktari, daktari alainishe mambo. Akuje atafute nafasi yake, akuje kama ni kunitengenezea boma, alikuwe mtu asikuje akanisumbua wachawi, au watu wakuje kunirogo asikuje, tutatafuta daktari atakuje kutengeneza madeni. Sawa, usikue na wasiwasi. Mimi mwenyewe nitatafuta daktari na nitamuelezea, na utakaa kwa amani pale. Utapata tatizo lingine tena. Nimekuomba tafadhali. Sijui kama umenisamea ama itakuwa namna gani. Nimekusamea, hata nilikusamea kitambo. Niliona si kitu ya kawaida vile ulifanya. Tumekanisha na wewe. Si unajua si kwani mbaya Lamu. Hujaifanya kitu kama hiyo. Kwa hivyo mimi sijakubeba na uzito. Nimekusamea. Lakini sasa lazima tu utafuatilia kama unataka nirudi kwa hiyo nyumba, kusitokee mambo kama hii tena. Nimekubali sana. Si ndivyo Lamu? Wow. So Rashid na Stella wameweza kuelewana kabisa, atarudi kwa ile nyumba aendelee kuishi. Mimi unajua mimi mafans tunasema niweze ku advise, of course it's good to advise them, but pia ni vizuri wasungumze kilicho moyoni mwao na msinichukulie vibaya, because kuna ile mtu ambaye labda atasema mbona uliwaruhusu warudisha. Unajua mimi they're over 18, so hakuna mtu anaweza pingana nimwambie hapana usirudishe kwa ile nyumba, unaelewa. So yeye mwenyewe amesema ataamua arudi kwa ile nyumba na mambo iwe ni jeli le for now. That's the only thing I wanted to say. Na wamesema wana mipango mingi mizuri kati yao, na kuhusu mahusiano wameweka mabanoni jamani, sio kwa nini, lakini pia ni uamuzi wao pia. So for now what I'll say ni bye bye till next time. Nanyua kamera, mtu mbali kabisa, nasumzia mtu mbali, jua ni Travi Kabuk maze. Fika kwenye Instagram yake, Twitter, Instagram follow, mambo iko ni gelele. Bye bye till next time.